mimi sina uwezo ya kushawishi wabunge wetu wasifanye vile wanataka. Wabunge wako huru kufanya vile wanataka. Lakini sana sana wabunge wamechaguliwa na wananchi. Ombi langu tu ni wafanye kitu inaitwa public participation. Waende pale Bomet, waulize wananchi. Sisi tunataka kuenda kufukuza Rigathi Gachagua kazi kama naibu wa rais, maoni yenu ni gani? Vile wataambiwa na wananchi waende wafanye hivyo. Kwa sababu inataka na ikuwa namna hiyo. Mimi sikuja kwa hiyo ofisi nikiwa maskini. Nilikuja ofisi nikiwa na mali yangu. Na mimi hakuna mali nimetafuta kwa serikali na sina haja na mali yoyote. Kwa sababu mimi watoto wangu ni watu wazima wako kwa mambo yao. Bibi yangu ni pasta, matumizi yake ni kidogo. Mimi mwenyewe niko hapa niko na mshahara. Mimi hakuna pesa natafuta kwa hii serikali. Lakini mimi nikiingia kwa ofisi nilikuwa na mali yangu. Na hakuna Mkenya hajui Rigathi Gachagua alikuwa na mali. Hata mambo ya mali yangu yote iko kwa record kotini. Ukiangalia ile magazeti iko likuwa naandikwa headline, ako na pesa hii, ako na hapa 1.2 billion, ako na hapa, ako na hapa. Lakini tukiona allegations tutaweza kujibu. Lakini mimi sihusiki kwa mambo ya ufisadi. Mimi nilikuwa kwa biashara. Na biashara zangu zote nilipopata hii kazi nikawachia watoto yangu wanaendelea. Na wataendelea. Na si kusema ati kwa sababu mimi ni naibu wa rais ni makosa watoto yangu kufanya biashara. Ama wakitaka kununua hoteli wakosa kununua. Nimeona wengine wananisindikisha, oh sasa wabunge 300 wamesign, sasa wewe you are die cast, si ujiuzuru uende nyumbani. Sasa mimi nijiuzuru hii kazi mimi sikujipea. Wewe kazi hujajipea unaweza toka. Na mimi hakuna makosa nimefanya. Mimi niko sawa. Kama kuna mtu anafikiria ataniuzia uoga ati nijiuzuru, asahau. Kama ni kunifukuzwa, wacha nifukuzwe. William Ruto alifanya mwaka 5. Ndio mimi naomba peke yake. Si ilifanyika na ikawezekana. It is possible. It is possible for the deputy president to work in peace at least for 5 years because it has been done before. Maybe 10 years because it did not happen for 10 years, we can question whether it is possible for them to work together for 10 years. But since it happened for 5 years and the president who is there today was a deputy president, yes, and it happened, I think it is possible for the deputy president to work in peace and to be facilitated to work for 5 years. I think it is possible.